ambaye anaweza kutuokoa sisi watu wa pwani. Kama kuna mtu sasa hivi anaweza kuondoa hili donda sugu la mambo ya mashamba yetu, hakuna mwingine bali ni Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kuambia ndugu zangu, kama kuna mtu ameteseka kuona ya kwamba wewe umekuwa huru na mimi nimekuwa huru, kama wewe ulikuwa uwezi kupiga kura kutafuta katika kura, kugombea kura ama kupigia kura kile chama unachokitaka, mtu ambaye alisimama kidete na kusema ya kwamba hiyo section 2A ivunjwe na kila Mkenya aruhusiwe kusimama katika chama chochote anachotaka, alikuwa si mwingine bali ni baba Raila Molodinga. Hivi sasa sisi tuko na kilio kikubwa sana hapa ndani ya Bamba. Kilio chetu kikubwa sana hapa ndani ya Bamba ni maji. Kama Raila Amolo Odinga ambaye ni rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya, yeye ataweza kutatua hii shida yetu ya maji. Achikala yuzi halo rais yuno baba. Fino hundakala huna nzala, fino hundakala huna mazika kunwa. Lazima ukale hundakala na mazika kunwa ili ukale na fi hundakala ndani ya Kenya. Hebu sevyo. Mimi nataka kusema hivi, ya mwisho kumalizia, nataka kusema ya kwamba sote sisi tumekuja hapa tumedhibitisha uaminifu wetu kwa Raila, na ya kwamba sisi nia yetu ni kuona ya kwamba Raila ameingia ndani ya Ikulu. Namba la none mikono ya baba Raila, nionye sana mikono ya ndani ya Ikulu tarehe 9. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu wabariki. Na malani mwehe Junet, organize. Malani nene.